Kamanda Jeffrey, nikianza kwako juu ya Jadon Sancho, ni moja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa sana, yeah. Lakini anadunda dunda toka Borussia Dortmund, kaja United, akarejea tena Dortmund, akarejea tena United. Nini kinaendelea kwa kijana huyu, na unafikiri nini shida zaidi kwa Sancho? Manake anahusishwa na klabu mbalimbali kule La Liga, Italia huko. Tuambie, karibu. Bado taarifa zilizoko ni kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba akaondoka Man United. Lakini hakuna taarifa ya uhakika ambayo imezungumzwa. Kwa hivyo pia inawezekana mpaka dirisha linakuja kufungwa bado Jadon Sancho akawa yuko Man United, kwa sababu cha kwanza leo ameonekana akifanya mazoezi na United. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba huenda kuna possibility kwa kadri wiki inavyozidi ku develop, huenda akahusika kwenye mchezo dhidi ya Liverpool wa ligi kuu Jumapili. Lakini dunia ya football inakwenda haraka sana, you never know. Inawezekana leo kaonekana mazoezini, kesho ukasikia yuko Italia amejiunga na Juventus, kwa sababu ndio klabu ambayo inazidi kuhusishwa naye. Of course Chelsea pia inahusishwa naye, lakini Chelsea unajua wana wachezaji kama Sancho wengi tu, wale kina Madueke, kina Mudrik, wote ni aina hiyo hiyo kama kina Sancho. Kwa hivyo mimi I've never for once believe kwenye hizi rumors zinazomhusisha na klabu ya Chelsea, kwa sababu after all pia Man United huwa ni timu ambayo inaandikwa sana kwenye taarifa ambazo sio za ukweli, kwa sababu ya ukubwa wake na jinsi ambavyo wanahabari wame note tabia za mashabiki wa Man United na wanafuatilia taarifa mtandaoni. Kwa hivyo kikubwa ni kwamba ameonekana leo kwenye mazoezi ya Man United, which is a sign kwamba huenda akahusika na mchezo wa Jumapili dhidi ya Liverpool. Kabisa kabisa. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Sancho, wewe unatamani asalie United ama atafute malisho sehemu nyingine? Well, kama moyo haupo tena sehemu unaoifanyia kazi, usiulazimishe moyo, kwa sababu moyo kazi yake ni kusukuma damu. Kama damu imekataa kuifanyia kazi Manchester United, timu zipo nyingi, na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kinadhihirisha wazi ni kwa namna gani huduma yake haitajiki, na kutokana na kile ambacho Garnacho amekuwa kikithibitishia Manchester United, unaona kabisa nafasi ya Sancho inakuwa finyu, mbali na ubora aliouonyesha alivyorejea Borussia Dortmund. Lakini Ten Hag sioni kwa namna moja ama nyingine akihitaji kwa ukaribu sana huduma ya Jadon Sancho. Mimi ninafikiri kama kuna makubaliano yoyote ambayo inahusisha Paris Saint-Germain kumchukua Jadon Sancho, basi yafanyike ili aweze kuwa huru na kuweza kulinda kipaji chake, kwa sababu mchezaji anapofanya mazoezi, anapokuwa tayari kwa ajili ya mchezo na hauioni huduma yake kutokana na mwalimu kudai kwamba hana mpango wa kumtumia katika michezo hivi karibuni ama michezo inayofuata, basi ni vyema busara zikatumika, mchezaji mwenyewe aridhie kuvunja mkataba kama timu itakuwa tayari, ili aweze kutafuta malisho mengine ya kuendelea kukikuza kipaji chake na kufanya makubwa na kufanya ule ubora ambao tuliuona wa Jadon Sancho alivyorejea Dortmund paka kuifanikisha timu kuingia finali. Bwana Aaron Ramsdale, Kamanda Jeffrey anahusishwa kuelekea Southampton, na dili lake linakwendaje mpaka hivi sasa kwa faida ya msikilizaji? Maana kila kitu kiko sawa sawa. Ya Aaron Ramsdale amepoteza nafasi yake kama goalkeeper namba moja wa klabu ya Arsenal, na kuna story msimu uliopita ziliibuka kwamba anashauriwa aondoke Arsenal kwa sababu alikuwa anatazamwa kama mtu ambaye anaweza kumchallenge goalkeeper namba moja wa England Jordan Pickford, lakini hiyo move haikumaterialize msimu uliopita. Kwa hiyo kwa msimu huu ndio hivyo inatajwa kwamba yuko karibu kujiunga na klabu ya Southampton. Of course kwa sasa itakuwa ni kwa mkopo peke yake, na discussion ya labda kununua mazima, kwa sababu Southampton ni klabu ambayo haina uhakika sana wa kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hivyo ndio hivyo anakwenda Southampton ambako atapata uhakika wa nafasi ya kucheza kama goalkeeper namba moja, na labda baada ya hapo future yake itakuwa resolved. Kwa maana kwamba labda atabaki huko mazima ama labda Arsenal watamhitaji, na
deal hii ya mkopo ina ina thamani. Kuna taarifa nyingine naiona hapa kwamba actually mazungumzo ni ya kumuuza moja kwa moja kwa thamani ya paundi milioni 25. Hii ni taarifa ambayo imekuwa updated dakika 32 zilizopita kwamba Southampton wamefikia makubaliano na Arsenal juu ya permanent transfer goalkeeper Aaron Ramsdale kwa fee ambayo ni paundi milioni 25. Na hii inamaanisha kwamba Arsenal pia wataingia sokoni kutafuta kipa mwingine as a replacement ya Aaron Ramsdale na inatajwa kwamba wako karibu kumsajili goalkeeper wa Espanyol mwenye umri wa miaka 23 Joan Garcia. Hivyo na jambo zuri kweli kweli. Dani Olmo ndani ya viunga vya Barcelona. Vipi? Amewasha kweli kweli siku ya performance katika game yake ya kwanza. Great performance, good contribution. Baada kuingia kipindi cha pili na kuchukua nafasi ya Christian kwenye kikosi cha Barcelona rasmi sasa, na kwa mujibu wa sheria za La Liga, na nafikiri mchango wake katika klabu ya Barcelona utakuwa kitofauti kutokana na namna ya style of play ambayo yuko nayo, na tumeshuhudia jana on target mbili kutoka kwake na contribution ya nafasi za hatari zilizopelekea kufikisha 65%. Well, mimi ninafikiri Barcelona inahitaji Dan Olmo mwingine mwenye uwezo na mwenye hamu na uchu wa kufanya kuirudisha heshima ya FC Barcelona. Sasa hivi tunaizungumzia Barcelona ambayo inasubiria mchezaji amalize mkataba ili wamchukue kutokana na hali yao ya kiuchumi, lakini ni wape big up kuwa na usajili mzuri. Amekuwa na kiwango bora katika mchezo wake wa kwanza, amedeliver kila kitu ambacho kimehitajika, na wengi hawakutarajia kuona performance ya namna ile, na wengi wakidai kwamba pengine huenda walikuwa wanamchelewesha sana kujiunga na FC Barcelona. Mimi nina mtabiria makubwa kama mwanzo wake ulivyoonyesha kuwa mzuri zaidi, na ninafikiri ana good combination na both wings kutoka kwa kijana mdogo ambaye alikuwa na msimu bora sana na timu yake ya taifa ya Spain pamoja na Rafinha. Wote wawili wamekuwa na contribution nzuri, maana namuona mara nyingi sana akiwa anatokea kama inside 10 akibadilishana na Pedri, na pengine kutokana na hiki ambacho amekionyesha jana, hatari zaidi inazidi kuwepo katika ligi ya La Liga, special kwa timu ambazo zijakutana. So hii inapelekea kuonesha kwamba kutakuwa na uhondo zaidi. Tukiangalia pia Atletico Madrid kuna maingizo mapya, Real Madrid kuna maingizo mapya, na pia kuna ingizo jipya kwa FC Barcelona. So mimi nafikiri sasa ushindani utakuwepo, na ile kitu ambacho tulikuwa tumeikosa kwenye ladha ya mechi kubwa kama ya FC Barcelona na Real Madrid inaanza kurejea taratibu. Okay, sawa sawa. Kamanda, unajua United ni moja ya timu ambayo bila shaka watu wanataka pia kusikia taarifa zake. Vipi kijana huyu Sekou Kone? Ni kijana ambaye atakwenda kuwasaidia Manchester United ukimtazama, manake watu kama washaanza kumtolea taswira bana, manake wabongo yani kulingana na appearance yake watu washaanza kutoa maneno maneno. Sawa, ile alikuwa anachagiza kitu, muangalie yeye mwenyewe. Ni mchezaji mzuri of course. Kipaji kikubwa sana. Unajua Mali wana project ambayo ni ya kitofauti sana. Wana kundi la wachezaji ambao kama mambo yote yakienda sahihi, hawa ni watu ambao wanakuja kudominate football ya Afrika. Katika kipindi cha angalau miaka 5 mpaka 10 ijayo. Wana wachezaji wengi wa level hiyo wenye umri wa miaka kati ya 15 na 18 ambao wamekuwa nasajiliwa kwenye some of the biggest teams. Kuna wengine wako RB Leipzig kule, kuna wengine kama hivyo United. Kwa hiyo huyu Sekou Kone ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana. Ukiangalia uwezo wake wa ile awareness ya majukumu yake na eneo ambalo lipo, lakini pia yale ambayo anayafanya, uwezo wake wa kupiga, wa kudribble, uwezo wake wa kutoa pasi, uwezo wake wa kufanya tackling, anafanya vitu vingi sahihi katika wakati huu ambao bado ana umri mdogo. Kwa hivyo United wamemsajili katika umri sahihi. United ni timu ambayo historically huwa haipendi sana kusajili wachezaji wa Kiafrika, lakini wamekuwa wakimake exceptions kwa wachezaji wenye umri mdogo. Kama utakumbuka watu kama Mame, Biram Diouf, Manucho, utakumbuka
huyu Hannibal Mabry alisajiliwa akiwa kijana mdogo kabisa kwenda kujiunga na academy. Ahmad Diallo pia alisajiliwa akiwa na umri mdogo, mchezaji kutoka Ivory Coast. Kuna wakati walikuwa na kijana mmoja ambaye anaitwa Sadiki Yanko, Saidi Yanko, ambaye alikuwa ni raia wa Gambia. Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa na kawaida ya kuscout wachezaji hao wenye umri mdogo ambao labda watakuja kufanya vizuri kwenye klabu. Kwa hivyo hata huyu amesajiliwa namna hiyo, na ni kipindi hiki ambacho pia United imesajili mchezaji mmoja kinda, Obi yule kutoka klabu ya Arsenal, yeah, ni striker. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo United wamekuwa wanavifanya kabisa kuijenga timu yao kabisa. Paul Patrick anasema Lamsdale ni kipa mzuri sana, lakini ameshindwa kuvumilia tu, ndio hivyo akiandika ujumbe wake. Yeah. Unajua mimi nakubaliana na Paul kwa hicho anachokisema. Paul Patrick. Paul mtu wa Simba huyo au sio? Ah, huyu Simba sana. Yeah, sasa okay. Unajua kipa anapojitazama yeye kama mtu ambaye anastahili kucheza namba moja, kuna mawili. Anaweza akawa patient kwamba bana mimi nitamlazimisha kocha anikubali tu lazima. Lakini sometimes unaweza ukawa decisive kwamba bana ngoja mimi niende sehemu nyingine. Kwa mfano kuna wakati Edwin van der Sar wakati akiwa yuko Fulham kabla hajahamia United, sikumbuki alikuwa na kipa gani, Rono kama ilikuwa ni Jussi Askalainen raia wa Finland yule ambaye pia amewahi kucheza Bolton Wanderers, ama alikuwa ni Mark Schwarzer, nadhani alikuwa ni Mark Schwarzer yule kipa ambaye pia amewahi kucheza Chelsea na alikuwa ni kipa raia wa Australia. Kuna wakati Edwin van der Sar briefly alipoteza nafasi yake kwenye kikosi cha kwanza. Sasa sababu ya yeye kupoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza, aligundulika kwamba kuna weakness flani anayo ya kudeal na mipira ya juu. Kwa hivyo yeye, kwa sababu Edwin van der Sar kwake yeye anaamini katika ukweli tu, kwa hiyo yeye akamfuata kocha. Kwa sababu bana, kocha, hebu mimi naomba niambie kwa nini umeniondoa kwenye kikosi cha kwanza. Kocha akamwambia bana, unataka opinion yangu genuine kwa sasa hivi? Mwenzio huyu Mark Schwarzer yeye anafanya vizuri kwenye eneo hili kukuliko. Kwa hiyo of course kocha aka appreciate ile honesty ya mchezaji kwamba kwa umekuja kuniuliza. Kwa hiyo Edwin van der Sar akaenda mbali zaidi akamuuliza pia kwamba nifanye nini ili niwe bora kwenye hili eneo. Of course kocha akampa yale ambayo alitakiwa kufanya. Edwin van der Sar akaenda kufanya kazi extra na kocha wa magolikipa. Na hiyo ikamfanya akarudisha nafasi yake. Kwa hivyo Paul anamaanisha hivyo kwamba yeye Ramsdale alipaswa kupambania ile nafasi, kwa sababu at the end of the day kama wewe ukichukua ile challenge genuine kwamba bana ngoja mimi nipambanie nafasi yangu, mimi najiamini na mkataba na hii timu, na ambacho kocha amefanya tu ni kumleta mtu wa kushindana na mimi, mimi nitamuonyesha. Sasa na ukiangalia Arsenal chini ya Arteta, eneo la goalkeeping limekuwa halina uhakika sana. Nadhani unakumbuka wakati Arteta anakuja, Ben Leno alikuwepo, akamuondoa Ben Leno. Nadhani unakumbuka pia huyu Emiliano Martinez ambaye yuko Aston Villa na aliondoka Arsenal wakati wa Arteta. Huyu David Raya ni kipa mwingine ambaye amesajiliwa, lakini Ramsdale mwenyewe naye alitoka huko alikotoka Sheffield akaja Arsenal. Kwa hivyo kipa wa namna hii, kocha wa namna hii anaonyesha kwamba yuko open minded kwenye kumbadilisha goalkeeper provided umpe a better option. Kwa hivyo yeye Aaron Ramsdale angejipa challenge tu kwamba bana, mimi naamini naweza kuboresha kiwango changu. Na nafasi angeipata. Sawa. Bwana Federico Chiesa ndani ya Liverpool ni moja kati ya washambuliaji ambao unaona kabisa wanaweza kwenda kuiongezea chachu safu ya ushambuliaji ya Liverpool. Unaweza usiwe dhahabu nyumbani ukawa dhahabu ugenini. Hiki ambacho ndo kimefanya na Thiago Motta, kocha mpya wa Juventus, hakuhitaji tena huduma ya Chiesa katika kikosi chake. Na hiki ambacho kimefanywa na Liverpool,
wengi wanaweza kulalamika kusema kwamba kocha amechelewa kufanya maamuzi hayo kutokana na kikosi, lakini kocha alifurahishwa na wachezaji aliyokutana nao, na sio kwamba Chiesa anajiunga na Liverpool kutokana na changamoto zilizokuwepo nyingi, anakuja kujazia ubora ambao uko pale Liverpool. Tukizungumzia kwamba anapotoka chuma anaingia chuma, inapotoka nondo basi tunatakiwa tuweke nondo wala tusieke tofali. Chiesa ni kati ya wachezaji ambao wanaweza kukufa vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaweza kwa kuofa dribblings haraka zaidi kwenye eneo la hatari, ni mchezaji ambaye anatumia sana upande wa kulia katika mashambulizi yake, mchezaji ambaye hawezi kumuogopa beki, anamface beki paka anapofanikisha hatari zaidi ama anapofanikisha assist. So nafikiri kwa namna ambavyo style ya playing ya Liverpool, tukizungumzia striking force ya Gakpo pamoja na Nunes, wanaenda kunufaika zaidi, watapunguza kasi kubwa ya kushuka chini kutokana na namna ambavyo style of play ipo pale. Nimesikia kwamba Mohamed Salah kutokana na ubora wake sasa hivi naona kwamba inside 10 inamfaa zaidi, yani ni wing ambaye ana cut sana inside, anaingia sana inside, tofauti na yule Mohamed Salah tuliyemuona anatokea sana pembeni. Na Chiesa naye is the same issues, una Diaz pale na una Chiesa alafu na Mohamed Salah. Sasa wewe kama striker, kama forward, utakuwa unakosa nini? Tumeiona Liverpool ya msimu uliopita ikitumia sana false number 9, tukimuona hivyo kwa Darwin Nunez akibadilishana na Diaz, akibadilishana na Gakpo, na kuna muda matokeo yalikuwa hafifu mpaka ikapelekea mwalimu kutumia washambuliaji wote wawili. Sasa kama leo hii wameamua kufanya huo usajili, ni usajili mzuri ambao utakuwa na matunda yenye magoli zaidi ya matatu na kuendelea, kwa sababu Liverpool inashinda, lakini wengi wakisema kwamba hii Liverpool iliyocheza na Ipswich pengine ingeweza kuondoka na magoli zaidi ya matatu, na Liverpool ya juzi ingeweza pia kuondoka na magoli zaidi ya matatu. So mwalimu amelifikiria hilo kwa kina, na anahitaji mshambuliaji ambaye anapotoka mchezaji ambaye ametoka kufanya makubwa, basi anaingia afanye the same issue. So mimi nimefurahia usajili wake, na Chiesa hapa kati alipotea kidogo, hakuwa na msimu bora Italy katika mashindano ya Euro, hakuonesha kile kiwango ambacho wengi walikuwa nakitarajia kutoka kwake, na hata msimu wake wa mwisho na Juventus hakuwa pia na msimu bora ambao msimu wake wa pili, nakumbuka na Juventus maneno yalikuwa mengi, alihusishwa sana na timu nyingi kutokana na ubora aliokuwa nao. Na Thiago Motta amekuja kufumua kila kitu, amekuja kubadilisha vitu vingi sana, na sura mpya mpya mpya. Mpaka sasa hivi jana nilikuwa namuuliza brother Geoff Lea anisaidie kufanya utafiti kuhusu Samuel Mbangula, na mimi nitampigia Samson Mbangula nijue wana undugu gani, maana SS Mbangula. Lakini na nimearifiwa kwamba Samuel Mbangula ni raia wa Kongo ambaye alijikita zaidi kwenye hizi issue za ukimbizi, na historia yake ya mpira imeanzia huko. Sasa sijajua kwa ajili gani kamwacha kaka yake Mbeya sasa hivi mkulima kopro. Lakini all in all ni kwamba tunatarajia burudani ya Chiesa kurejea upya kutokana na uhafifu wake wa kuisaidia ama kutoa huduma ya magoli katika Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.